Kichanja! Kichanja! Nakumunda! Limosi na kusala! Wita! Limomba zikizira! Wita! Wita vera! Wita! Wita vera! Sunga! Nisikia pia sasa tangu kakangu aondoke. Nimekumbuka vituko vyake na upendo wake wa dhati. Haswa pesa ni adui unapoitafuta. Ila ukiipata ni rafiki. Kwani hata mimi kuna vitu nimekumbuka kutoka kwake. Maana kipo kilichojificha moyoni mwangu. Jamila. Kipi hicho? Maana wewe. Bana ni patende kisimani. Aanza baadaye. Au nataka kuwa uishia. Kama mjomba. Maraba. Wetabu. Hebu njoo. Hivi wetabu unajitambua kweli? Ndio mjomba. Wewe kwani umekuwa kama mbwa asiyekuwa na mchunga? Yaani unapenda kutembea tukuzurura bila mipango. Yaani matukio yote yanayotokea kijijini hapa makubwa makubwa wewe hala ujali. Kama watu wanauawa, watu wanapelekwa maporini, wanafanywa vitu vya tofauti tofauti. Wewe hala uliangalia wala hujali, wala huishtuki. Unakwenda tu. Mara huku, mara huku, mara huku, yaani hutulii hata mahali pamoja. Yaani unachokifanya unaona unafanya sawa. Istoshe. Wewe uko kwenye mikono yangu. Mimi ndiyo mchunga na ninayekuangalia. Nimekuelewa mjomba. Mjomba ni mama. Napokuwa kunijua kuwa ni kimvuli kwangu. Naomba unisamehe nifanye. Nadhani umelitambua kosa lako. Nimekusamea. Na mimi nashukuru. Lazima ujitambue. Wewe bado ni binti. Unahitaji kuangaliwa, kuchungwa. Umeelewa? Aya, sasa. Hebu na mimi mundani leo tuna mboga yoyote ilobaki? Ipo kidogo. Sijui kama itatosha. Sasa tununua mboga. Utumie 2000 tu. 8000 yangu nimeshinda ndani hapo. Sawa? Sawa. Ah, mimi natoka kwanza. Thank you.
Sepa. Mafuta yameisha. Kule kwa kuna sehemu natia maji au mate natembea. Lakini hapa kuzi kafia kwa muuza supu dadangu. Ndio yameisha. Hapa tulipo kwenye golili. Kuna sifa mbaya. Zigizila lishini mombo belesa mwisa ligoshina mwisa mwisa ligoshina goli mangogo ligoshina goli mangogo ligoshina Woo!
Nando mnaenda genge. Unajipya lipi? Maana sina muda na haraka. Ah, Amina. Mbona unanichukia sana? Kwani nikizungumza na wewe hapa utatoka na vidonda? Sio vidonda tu. Na makovu yake. Hivi kibe, kwa nini katika orodha ya wanaume wachafu wa mapenzi? Amina, usiseme hivyo. Hebu jaribu basi kuheshimu hisia zangu. Nachokitaji mimi, tuwe kama zamani. Yaani mimi na wewe, tena. Kwa maana ya pili. Kibe, ina maana hapo ndo kwa mzee Sila? Mke wangu, nenda. Aondoke aende wapi? Ungekuwa mimi na wazimu, usingefanya ukumbavu